Msomaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Reserve Flyover katikati ya Jero Complex na TLM. Ukifika hapo Jero Complex utakuja mita 100 utakuta Jesus Winner Ministry pale. Jumai na Jumatano tunakuwa na huduma kuanzia saa 1 service ya kwanza mpaka saa 3. Na service ya pili inaanza kuanzia saa 4. Na kuendelea na Mungu ndiye kukubariki na kutenda mema ukikuja. Na tena Jumapili tumekuwa na service mbili. Service ya kwanza tunaanza saa 1 kamili na service ya pili tunaanza saa 4. Kuja mapema na Mungu ndiye kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine niliomba, tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya, inahitaji maombi. Tuombee nchi yetu kuwe na umoja, kuwe na amani na Mungu atupatie mwelekeo. Tupatie Mungu nchi yetu iwe mikononi mwake ili utukufu na ushindi wa Bwana ukazidi kuonekana. Na tena ningeomba tuombe nchi yetu hii magonjo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya tuikatae, na tuombe tukatae the spirit ya watu kutuona uhai. Hii ni roho ambayo imekuwa ikileta shida na maajari ambazo zimekuwa zikiangamiza watu. Tuombe na Mungu aje kutembea na kuleta ukombozi katika maisha ya watoto wake. Nataka kuleta roho ya Bwana, lakini kabla nikuletee roho ya Bwana, nataka nikuletee simu ambazo unaweza kutuma sadaka yako na Mungu aje kukubariki. Unaweza tumia namba 0722 61 59 90, 0722 61 59 90, au unaweza kutumia nyingine 0722 81 29 74, au unaweza tumia hii 0722 26 63 13, 0722 26 63 13. Ukitumia hizo namba Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haushoki wakati wote Baba unaitwa. Baba tukikuita Baba unatuitika na unatenda makuu. Wakati ni wakati mwema Bwana majeshi, unaenda kutulisha Bwana majeshi. Baba umeandaa meza asubuhi ya leo ukijua wakuraji wako wako tayari. Naomba Roho Mtakatifu Bwana majeshi akapakulia kila mmoja yuko tayari kupokea Baba katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako. Ni shobo ana nguvu na uwezo, bali anaposimama mahali hapa Bwana, naomba ukamtumia kiwa shobo chako. Naomba kila mmoja Bwana kwa mahali hapa ukaandae moyo wake, ukaandae roho yake. Baba nimekataa roho ya kutatanisha. Baba nimekataa maroho ya kutumwa na maroho ya kujituma. Ninakemea maroho ya majini, ninakemea maroho ya devil worshipper. Ninasema ina nguvu na ina uwezo. Roho ya usikizi nimeikataa. Naomba Bwana wa majeshi ukari sha watoto wako kadri na mapenzi yako. Biblia inasema neno lako alitashuka na likurudia bure. Washa hiyo neno likafanye kadri na mapenzi yako. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na tumeamini. Tupigia Yesu makofi mazuri. Ninapokaribisha mtumishi wa Bwana akaweze kuendelea. Karibu mtumishi wa Bwana. Asante sana. Ningetaka tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni 32, na Mungu atatubariki sana. Na tutasoma mistari michache na Mungu atatubariki sana. Na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba usitoke katika uwepo wa Bwana. Ambia mwenzako usitoke katika uwepo wa Bwana. Mwambie usitoke katika uwepo wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana na Mungu atatubariki sana. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nimeokoka. Kristo ni Bwana, ninampenda juu alinipenda kabla nimpende. Akanitafuta wakati singekuwa nimemtafuta, na akanitoa katika mawe ambayo ilikuwa imekataliwa. Kuna mawe ambayo unakutaka kwa kware, kuna mawe mzuri inashongwa, na hiyo mawe ndio watu wanapenda sana. Lakini mimi nilikuwa ile mawe ambayo ilikuwa imekataliwa, lakini yo Mungu akakuja akairokota akaitengeneza na ikawa mawe mzuri. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu, si kwa sababu ninastahili kusimama mahali hapa, si kwa sababu nafaa kuliko wengine, bali tu ni kwa neema ya Mungu. Hata uko hapa ujue ya kwamba si kwamba Mungu alikosa kuita watu wengine waokoke au akuje kwa hii kanisa, ni kwa sababu Mungu alikupenda. Ambia mwenzako Mungu ananipenda. Mwambie Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Nikisema hivyo, nataka sasa tunaanza kuhubiri
ujue kitu moja, kuna watu ujidharau katikati ya watu. Na wakati mwingi unakuwa unajiona wewe ni bure, kwa sababu pengine haukai vile wengine wanakaa, haukuri vile wengine wanakula, hautembei vile wengine wanatembea. Wewe unatembea na miguu, wengine wanatembea na magari. Wewe haukai kwenye nyumba za magorofa, wengine wanakaa kwenye nyumba za magorofa. Na wakati mwingine wewe unaona ya kwamba wewe ni bure, unajikoza, unakosa matumaini, unaona ya kwamba wewe hata ikiwezekana, hata injili ihubiriwe, hata mimi niombewe, hakuna jambo jema linaweza kutendeka katika maisha yangu. Nataka nikuambia kwamba jitie moyo, ni kwa sababu Mungu ako na mpango mwema katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mpango mwema. Kuna watu wamezaliwa kwa shida. Kuna watu ambao hata shule hawakuingia. Kuna watu hata kwao hakuna mtu angependa kuingia pale, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana siku ya leo Mungu amewainua. Kuna watu wanatoa ushuhuda, wanasema mimi nilikuwa shukura, sasa hivi ni waibaji wakubwa. Kuna watu wanasema mimi nilikuwa mtu ambaye alikuwa analokota takataka, lakini siku ya leo Mungu amenitendea. Nataka ujue ya kwamba wewe hata kama haukufika mahali watu wengine walifika, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna mbegu Mungu ameweka ndani yako. Amen. Na wakati itakuja kushipua, wakati Mungu atafanya ishipue, wapendwa, Mungu, watu watakuja kusema kuna Mungu mbinguni. Amen. Amen. Nimesema tunasoma kitabu ya Matendo ya Mitume 9, na Mungu atatubariki, mstari wake ni 32, na nitasoma. Petro alipokuwa anasafiri, usikie tena. Petro alipokuwa anasafiri kila mahali, alifika pia kwa watu wa Mungu waliokuwa wanaishi Ruda. Walikuwa wanaishi Ruda. Huko alimokuwa mtu mmoja aitwaye Aenea, ambaye kwa muda wa miaka minane alikuwa amelala kitandani. Wacha nirudie tena katika hapo mstari wa 32. Huko alikuwa na mtu mmoja aitwaye Aenea, ambaye kwa muda wa miaka minane alikuwa amelala kitandani kwa sababu alikuwa amepooza. Basi Petro akamwambia Aenea, Yesu Kristo anakuponya, amuka utandike kitanda chako. Aenea akaamuka mara. Wakazi wote wa Lunda na Soroni walimuona Aenea, na wote wakamgeukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba usijelelao kwa vile kwa ile shida unapitia. Kwa sababu Mungu ako na mipango miema katika maisha yako. Na nimesema tena, kuna watu ujidharau kwa sababu pengine ukiangalia neiba yako, nywele yake imetengenezwa, nywele yake iko na mafuta, nywele yake inanuka mzuri, mwingine amepaka marashi, mwingine amevaa nguo mpya, lakini wewe unaona ya kwamba Mungu hakupendi. Lakini nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba hata kama hujafikia kiwango yake, Mungu ako na mipango miema katika maisha yako. Na ninataka nikuambie mpendwa, kuna wakati mmoja tulikuwa kabla tufungue kanisa Zimmerman, tulikuwa tunajiuliza na my brother na teacher Agnes na akina Gishoi na akina Pastor Lavel, tukitembea tukienda Karura tunaona manyumba makubwa, tunaona magari, tunaona vile watu wanaenda town na magari, kwa sababu tulikuwa tunatembea miguu. Nimeyoragia mena morwani na teacher Agnes na hujiali ya geda madhi ya kandura makona manyumba manene na magari manene. Tunauliza Mungu, hawa wanakuopaka namna gani? Makoria gai idwe katokoho ya gati. Na hawa watu nini vyema wamekutendea? Tulikuwa tuna maswali mingi, tulikuwa tuna jiuliza. Na tulikuwa tunajiuliza, hao watu ambao wanakaa Ruta, wanakaa Mudhaika, wanakaa kwa manyumba makubwa, ni nini Mungu walikufanyia? Na lile swali likawa kwa maisha yetu. Na ninajua ya kwamba siku ya leo kuna mtu wako hapa amekuwa na maswali kama yale. Anauliza, Mungu nimeokoka,
Mungu ninanena kwa lugha. Mungu ninakutolea kila wakati. Mungu ninafanya kukutukuza na kukuinua. Bwana mimi sijakaa kama wengine. Nataka nikuambie maswali kama yale ilikuwa na watu wengi. Maswali kama yale mshukaji alijiuliza. Maswali kama yale kuna watu wamekaa hapa mbele walijiuliza. Lakini wakati wa Mungu ukafika. Nataka nikuambie huko hapa nikutie moyo asubuhi ya leo. Hata kama yule yako mbele yako, unajua kitu mwingine, hata kuna watakatifu wako hapa na wameokoka, lakini akiona yule yako na shida, badala amtie moyo, anamuulizaga hii nywele wenyewe umetoa wapi? Hii manywele umerokota wapi? Kwa sababu zingine zinakaa ni kama zile zilitupwa kwa takataka, mtu akarokota. Unasikia Mkristo ameokoka, mtu ambaye mnakaa kanisani na yeye anakuuliza maswali. Hii manywele umetoa wapi? Hii kafurana ulilokota wapi? Nataka nikuambie mpendwa, hata kama wanakudhihaki, hata kama wanakuambia matuzi, hata kama kuna mtu ameongea maneno inafanya moyo wako uiname, mpendwa, usikubali kuinamisha kichwa chako. Usikubali watu wa kudharau. Amini kuna Mungu wako mbinguni. Amini kuna Jehova anakupenda. Amini kuna Mungu alikuupa. Na kila mtu wako na siku yake. Leo anaweza kukutukana. Leo anaweza kukuongea. Lakini kesho ya Bwana, Mungu atakuinua. Amen. Na utukufu wa Bwana utaonekana. Amen. Usijidhalau. Nataka kuongea na mtu anaona ako chini sana. Nataka kuongea na mtu anakaa katikati ya watu. Anaona ya kwamba yeye ni kama Mungu alimsahau. Ni kama Mungu ampendi. Ni kama familia yao ilisahaulika. Ni kama kwao hakuna Mungu anajua. Unajua hata mimi nilikuwa nauliza na Mungu. Watu wanasoma, watu wanakaa. Elia kwetu kwanza pande hii tulikuwa na mwanajeshi, alikuwa na watoto wake mwanajeshi. Watoto wake walikuwa naenda mzuri sababu mwanajeshi alikuwa mkubwa sana na watoto walikuwa nakaa mzuri. Pande ile nyingine wa familia walikuwa naishi Nairobi, na huko ndio nilikuwa nimepelekwa wakati moja. Mimi tulikuwa na chosho. Chosho akaniambia kwa sababu shida imekuwa miki. Wewe apostle, wewe kiongozi tutakaa na wewe. Na wewe mwai, acha nikupeleka kwa ule mama ukaage kwake. Ndio ukurage huko, usikufe na njaa. Nataka nikuambie mpendwa, siku ya leo yule mtu ambaye alikuwa anapelekwa kwa jirani, alale huko na akunywe. Mungu amemtendea. Nataka nitie mtu wako hapa moyo. Mimi leo nimekuja kukutia moyo. Nikuambie wewe ambaye umekaa hiyo maisha, wewe ambaye umeji ona bure, nyinyi ambaye hata nyumbani kwenyu ni nyinyi mlikuwa mnaambiwa mtakuwa mkichimba mashoo, mtakuwa mkioshea watu maguo, mtakuwa mkifanyia watu kazi. Nikuambie siku ya leo, wakati huo ni wakati huo, lakini siku ya leo kuna Jehova anakaa mbinguni. Kuna Mungu ya masikini. Kuna Mungu ya wale wamekoshini. Anawanyanyua na anawatetea katika jina la Yesu. Jitie moyo mpendwa, hauta kufa kama hujabarikiwa. Hautakufa kama Mungu hajakutendea. Hautakufa. Jitie moyo. Hata mashida ikikuja, mashida ni ya muda. Hata kama utashekwa, kisheko ni ya muda. Hata kama utaokewa, maokeo ni ya muda. Kuna Jehova mbinguni. Amen. Nekoregai matwine, nekoregai. Kuna Mungu mbinguni. Ndio. Nimekuja kuwaambia watu leo. Ndio. Wakati mwingine nikiwa kwa nyumba, ninaonaga watu wakiokewa. Ninaonaga watu vile wanachekwa. Hata kule wanaishi kwa manyumba, wanaongea kwa sababu hawana chochote. Wanaambia Mungu wenu wako wapi? Hajakuja kuwatetea. Huyo Mungu mnaombaga ako wapi? Hajakuja kutenda. Nataka nikuambie leo, hiyo ni shakura ya msafiri. Mungu wako anakuja. Jehova anakuja. Gaidi aroka. Gaidi aroka. Kuopana liyari ya mare yake. Mungu atainua walio wake. Oh my God. Hallelujah. Hata kama uko kwa kona, hiyo shida unaona leo ichaandikwa kwa ukuta. Mungu anabadilisha hiyo maneno. Anaweka maneno ya baraka. Anaweka maneno ya kukuinua. Hallelujah. Katika historia, wale watu wako historia mzuri na wako na baraka sana, wengi hawakuwa na majina. Ndio. Matiareke hawakuwa na majina. Amen. Amen. Hawakuwa na majina. Na majina.
kule walipitia, walipitia kwa mambo magumu sana. Lakini leo wako na maushuhuda. Ndio. Ukiangalia sana, hata wale watu mamilioni wako na manyumba kubwa. Matajiri, matajiri ni watu hata wengine hawakuwa na chochote. Mtu kama Jeka Karume, watu wanasemaga alikuwa anashoma makaa, lakini hata kufa alikuwa one of the billionaire in Kenya. Nataka niseme leo, ndio wewe vile uko leo, sivyo Mungu anakuona kesho. Yes. Kesho yako ni jema kuliko leo. Amen. Kesho yako ni ya baraka. Amen. Kesho yako ni ya tumaini. Amen. Kesho yako utainuliwa. Amen. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuingie kwa Biblia. Kashi tuingie kwa Biblia. Hallelujah. Na ninataka nikiendelea ukae na hii neno moja. Kuna kesho jema kuliko leo. Kuna kesho jema kuliko leo. Na kesho jema inakuja. Na mdomo wako itashuhudia makuu ya Bwana. Amen. Mimi nakuambia kwa sababu nimepitia ile umepitia. Ndio. Na Mungu aliniita akanipitishia hayo ndio nikutiage moyo nikikuambia usikufe kuna Jehova. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu siwezi kuja nikuambie kwa sababu ya hekima yangu, maarifa yangu, masomo yangu, kile ni no. Ni Mungu aliye mbinguni. Amen. Only God. Biblia inasema wakati mmoja Petro akawa anatembea tembea. Anakitamba tembea katika miji. Na wakati alikuwa anatembea akaingia katika mji mmoja ulikuwa unaitwa Ruda. Na alipofika pale katika ile mji wa Ruda, Biblia inasema kulikuwa na watakatifu, watu wa Mungu walikuwa wameokoka. Ukiona Biblia ikisema na ikishuhudia ya kwamba Ruda ilikuwa na watu wameokoka, ni kwamba ule mji watu walikuwa wanaogopa dhambi, watu waliogopa usherati, watu waliogopa umaraya, watu waliogopa matendo yote mabaya. Na Mungu mwenyewe akashuhudia ya kwamba Ruda kulikuwa na watakatifu. Sijui hapa ni watakatifu wangapi wako hapa, sijui ni wangapi Mungu anaweza shuhudia, sijui ni wangapi wanaweza Mungu anaweza simama na aseme katika roho sambu katika kanisa la Jesus Winner, kuna watakatifu wangu mahali ambapo wakati Petro atakuwa akitembea atajua na atakuwa na ushuhuda ya kwamba kuna utakatifu. Amen. Habia mwenzako kana utakatifu. Kana utakatifu. Hata corona ikikuja kana utakatifu. Amen. Hata mashida ikikuja kana utakatifu. Amen. Hata kazi kikosekana kana utakatifu. Amen. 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 Unajua watu kukana utakatifu inakuwaga shida. Ndio. Unakuta msichana ameona hapana. Mambo imekuwa magumu. Na hapa kuna wanaume wako na magari. Hapa kuna wanaume wako na pesa. Hata mimi washa nibadilike. Washa niende na wanaume ndio niweze kukaa mzuri. Wanaume watakulisha leo, lakini kile watakuwashia ni magonjwa. Lakini ukikaa kwa Mungu hautabaki na magonjwa. Mungu atakuponya na atakubariki na atakutenda mema. Nimekuja kusema leo ya kwamba kulikuwa na watu walikuwa naishi Ruda. Yes. Watu walikuwa na utakatifu, watu walipenda Mungu, watu waliishi wakimtukuza Bwana, watu waliishi wakiabudu Bwana. Lakini neno linanichakaza ni kwa sababu linasema katika Ruda kulikuwa na mtu mmoja aliishi kwa uwete. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aliishi kwa uwete. Katika Ruda, mahali Mungu anashuhudia, kulikuwa na watu watakatifu. Watu walikuwa waombaji. Watu walisimama na utakatifu. Watu walipenda Jehova. Biblia inawashuhudia. Lakini katikati yao kulikuwa na mtu kiwete. Amen. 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 Huyu mtu kwa miaka minane alikuwa ameishi akiwa na uwete. Alikuwa akiweza kutembea. Maandiko inasema aliishi kulala kwa kitanda kwa miaka minane. Ndio. Huyu mtu angetoka pale. Huyu mtu angeweza kujitoa kwa kitanda. Lakini kitu inanifurahisha, huyu mtu hakujiua. Huyu mtu hakusema patio dawa akunywe akufe. Hakujidharau.
Biblia inasema aliishi kwa watakatifu. Hakuwa na maswali kama vile unauliza. Bwana mimi nimeokoka, nimeishi Jesus winner. Na mimi sijabarikiwa. Mimi sijatendewa. Huyu aliishi akijua ni kiwete. Wewe hujakuwa kiwete. Uwete wako ni wa shida. Kama huyu atapona, hata shida yako itaondoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule mtu wakati Petro alikuwa anasuguka suguka, Biblia yangu haiongei kutuguka, inasema alisafiri safiri. Alisafiri safiri. Mtu anasafiri safiri, si mkaji wa ile mji. Ni mtu anatoka huu mji anaenda kwa ule mji. Anatoka kwa ule mji anaenda kwa ule mji. Lakini miji yote alitembea, haijaongewa juu yake hapa. Itunaongea katika mji ya watakatifu. Pale kulikuwa na mtu kiwete miaka minane, wapendwa. Nataka uangalie mtu amekaa kwa kitanda. Lakini yeye alikuwa anatukuza Mungu. Hata akiwa kiwete, mdomo ilikuwa inatukuza Mungu. Hata kama ni kiwete, mdomo yake ilisifu Bwana. Hata akiwa kiwete, alimtukuza Bwana. Kwa sababu katika hii mji tukiambiwa ya kwamba watu wengine walitukuza Mungu, wale walikuwa na miguu walitukuza Mungu, walikuwa na mikono walitukuza Mungu. Lakini kiwete isemekane hakutukuza Mungu. Lakini Biblia yangu inasema wote walikuwa wanatukuza Mungu pamoja. Ndio. Haleluya. Amen. Katika uwete wako mtukuze Bwana. Amen. Katika udhaifu wako ndio mtukuze Bwana. Ndio. Katika shida zako mtukuze Bwana. Ndio. Katika ile mambo unapitia, hata hiyo kushekwa kwako kwa sababu ya shida, ni Mungu amefanya uchekwe. Ndio. Lakini Mungu anakuja. Amina. Wakati Petro alikuwa na safiri safiri, akafika mji wa Ruda. Kuna watu walikuwa naomba pale. Kuna watu walikuwa naitana pale. Hata wengine walikuwa naombea ule mtu. Hakuna kitu ilikuwa inatendeka kwa sababu wakati wote waliishi na utakatifu. Dio. Mwaka wa kwanza wakaomba. Hiyo mwaka ikaisha. Mwaka wa pili wakaomba. Hiyo mwaka ikaisha. Mwaka wa tatu wakaombewa na akahudumiwa atakuja kupona. Hakuna kitu ilitendeka. Mwaka wa nne unabii ule ule tu ukatoka tena. Oh, mzee utakuja kupona. Hakuna kitu ilitendeka. Mwaka wa tano. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Hapa ndio watu wanakufaga moyo. Wanasema kwani kanisa nimekaa. Wengine wanabarikiwa wako na magari sina. Wengine wamepata kazi mimi sina. Wengine wamefanya doa mimi sijapata doa. Hata miaka imefika 40, miaka imefika 35, hakuna mwanaume anaweza kunikubali. Washa nikuambie, katika uwete wako Mungu anakuja kukuinua. Katika hiyo uwete wako Jehova anakuja kukuinua. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwaka wa sita ukafika. Hiyo ni namba ya shetani. Ikifika hapo ndio mtu anafuchagwa moyo sana. Ikifika hapo ndio shetani anafuchaga tumaini lote. Mwaka wa sita ukifika, sasa tunaada mwezi wa sita. Hapo ndio tumaini na ishaga. Watu wanasema mwaka imefika katikati na niliahidiwa na hakuna kitu ulifanyika. Huyu mtu aliishi katikati ya watakatifu. Oh my God. Hata watumishi wengine walitembea pale. Hii ni wakati wa Petro. Pengine Simeoni alikuwa ametembea. Pengine Andrea alikuwa ametembea. Pengine hata Paulo alikuwa ametembea. Nothing happened. Nothing happened. Oh, robo shakarababu. Nataka nikutie moyo leo. Nataka nikutie moyo leo. Mwezi mwaka wa sita ukafika. Huyu mtu akaona hakuna tumaini. Lakini kitu moja alikuwa anajua. Hata kama mimi nikiwete, hata kama sitatembea, hata kama sitatoka kwa kitanda, kuna Mungu mbinguni. Akaendelea kutukuza Jehova. Hata kama sitaolewa, kuna Mungu mbinguni. Hata kama sitaenda na gari, kuna Mungu mbinguni. Akaweka tumaini. Oh, robo shikarababo. Oh, mwezi wa saba ikafika. Namba ya Jehova ikafika. Hapo ndio watu wanasemaga ikifika namba samba tutatembea. Lakini kwa samba yule mtu hakutembea. Alikaa tu pale kwa kitanda akikojea Jehova. Wengine wakiimba wimbo nikurekai matwine nikurekai, hata yeye anainua mikono anasema kuna Mungu mbinguni. Watu wakisema Mungu wa Danieli kuja, yeye anasema Mungu wa Danieli. Akiongea Mungu wa Ibrahimu, anasema Mungu wa Ibrahimu. Ajapona ako kwa kitanda, lakini akona tumaini. Akona tumaini.
Ndio. Hakwenda kwa wachawi. Yes. Hakusema apelekwe kwa kafuere. Ndio. Akapigiwa zile vitu ndio aweze kutembea. Ndio. Alikaa katikati ya watakatifu. Usitoke kwa utakatifu wa Bwana. Ndio. Usitoke katikati ya utukufu wa Bwana. Ndio. Kaa pale kwa utukufu. Mungu anakuja kukuinua. Amen. Mungu anakuja kukutendea. Amen. Mungu anakuja kukutendea. Ndio. Sema mwaka wa nane. Mwaka wa nane. Januari unabii katoka. Ikasema mzee, Mungu anasema utatembea. Oh robo shakarababu. Na Januari hapo ndio mwezi wa mwaka wa nane unaanza. Lakini ameambiwa atatembea. Lakini mwezi wa kwanza hakuna jambo ilitendeka. Mwezi wa pili hakuna kitu ilitendeka. Mwezi wa tano hakuna kitu ilitendeka. Mwezi wa sita hakuna kitu ilitendeka. Mwezi wa kumi hakuna kitu ilitendeka. Ilipoisha mwaka na mwezi ukafika Disemba, hapo ndio Jehova alitumana. Petro akatembea. Oh haleluya. Petro akatembea. Akatembea. Ori bashakaraba boshanda. Ninasema leo hiyo miaka umekula shida. Hiyo miaka umesekwa. Hiyo miaka wamekuongea. Hiyo miaka wamekutukana. Oh haleluya. Oh haleluya. Maandiko inasema miaka ya nane ilipoisha. Miaka nane ilipoisha. Miaka nane. Sema miaka nane. Miaka nane. Miaka inane. Oh. 8 years. Kwani kutisha rako. Kwani watu watembeaki. Ndio. Hata roho hujaiona roho akitembea. Hata malaika hujaiona dalili. Lakini mwaka wa nane. Ndio. Ilipofika Disemba. Mwaka ulipoisha. Oh haleluya. Mungu akaingia ndani ya Petro. Petro akaambiwa, leo utaenda Ruda. Utaenda Ruda. Maandiko inasema Petro akisafiri safiri. Haleluya. Leo ninasema Jehova atasafiri safiri. Yes. Gaini yako kwako wanyo. Ndio. Ugani aroka. Aroka. Ugani aroka. Aroka. Police coming. Mbufanya hivi. Pumua kidogo. Unajua umekuwa na baridi sana. Na kupumua. Anakuja. Jua ujui. Atapitia hapa akienda Ruda. Anakuja. Akienda Ruda. Anakienda Ruda. Anakuja. Bwana asifiwe. Petro akaapia. Leo kabla mwaka uingie. Tuigie mwaka mpya. Tuigie mwaka wa 9. Yeah. Nataka utembee Ruda, tembea Ruda, sema tembea Ruda. Yeah. Mimi sijaongea Ruda ile. Ninaongea Ruda ya hapa. Ninaongea Ruda ya kwenyu. Yeah. Ninaongea Ruda ya kazi yako. Yeah. Ninaongea Ruda ya biashara yako. Yeah. Ninaongea Ruda ya maisha yako. Yeah. Yes, Petro akatembea. Yeah. Walipokuwa anatembea. Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mahali Biblia imesema ati alienda kwa wazee wa kanisa. Hapana. Hakuna pahali alisema alienda kwa kwaya. Biblia inasema Petro akisafiri katikati ya watakatifu. Ye alielekezwa kwa nyumba ya Enea. Sema Enea. Alielekezwa kwa Enea kiwete. Ndio. Akaenda kwa Enea, sema kwa Enea. Enea. Leo nimesema katika jina la Yesu. Ndio. Uko kwenye watu watembeaki. Yes. Uko kwako watu watembeaki. Ndio. Petro ameamrishwa. Ndio. Mtumishi wa Mungu ameamrishwa. Yes. Roho wa Mungu ameamrishwa. Ndio. Malaika ameamrishwa. Ndio. Leo utaingia huko. Amen. Oh! Hallelujah. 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 Imagine mtu anakojoa ni hapo. Sho. Na kukuwa na diaper. Diaper imekuja juzi. Diaper imekuja juzi. Nyumba inanuka makojo. Lakini Petro ameambiwa utaenda kwa Enea. Hauendi kwa watu wengine. Watu wanafuata Petro wanamuuliza Petro unaenda wapi? Oh, mimi kuna mahali nimeelekezwa. Petro unaenda wapi? Nifuateni tuende. Petro anaenda.
malaika anamuongoza, anapiga kona. Haleluya! Anapiga kona ya kwanza, anasema sio hapa. Anaona malaika amepiga kona, anapiga kona. Sema malaika anapiga kona. Anaangalia upande mwingine, malaika anapiga kona. Anaangalia upande mwingine, malaika anapiga kona. Nimesema leo, kuna watu walikuwa wanafikiri ya kwamba watabarikiwa mbele yako, wataolewa mbele yako, watainuliwa mbele yako. Siku ya leo malaika anaingia kwako. Wewe umedharauliwa, wewe umekataliwa, malaika na Emi. Ukeuliza kanisa yote iko na wazee na iko na mapasta. Na mapasta. Juu walikuwa watu wanaomba. Lakini Petro hakuambiwa aende kwao. Hakuambiwa aende kwa mzeketa usiku hiyo. Hakuambiwa aende kwa karagania. Hakuambiwa aende kwa waina au kwa kamanda, akaambiwa kamanda anaenda hivi, hapana. Aliambiwa nifuate, nabia nifuate. Leo nimesema katika jina la Yesu. Dio. Malaika walio hapa, kila mmoja aliye hapa, malaika wake amuongoze. Amuongoze kwa baraka zake. Amuongoze kwa baraka zake. Malaika wake akuongoze. Sema ataongozwa. Sema utaongozwa. Haleluya. Haleluya. Sema Sema ni siku yako. Miaka nane imeisha. Miaka nane ya kilio. Miaka nane ya kushekwa. Miaka nane ya kutukanwa. Miaka nane ya kudhiakiwa. Miaka nane ya machozi. Leo inafika mwisho. Haleluya. Miaka nane mtu ameishi kwa kitanda. Petro akaenda. Alipofika kule kwa mlango, mlango haikuwa imefungwa. Mtu kiwete mlango yake haifungwi, inaachagwa, imerudishwa. Ifungwi. Juu ikifungwa, akiitana hakuna mtu atasikia. Akipiga duru hakuna mtu atasikia. Mlango yake inaachagwa, imerudi. Ikurudisha tu. Petro alijua. Malaika alimwambia kuja. Hiyo nyumba inanuka ndio utaingia. Mimi nimesema hiyo kisho yako inanuka nywele ndio Mungu anaingia. Mimi nimesema leo wewe ambao hauna mafuta umepaka cowboy ukapaka kepo kwa sababu hakuna mafuta ya nywele huko ndio Mungu anaingia. Haleluya. Wewe ulitoka kwako. Hata ukikuja kwa kanisa uliruka juu ya sewage, ukaruka mafi, ukaruka sewage, ukaruka sewage. Hata malaika siku ya leo wataruka sewage, wataruka sewage, wataruka sewage, wataruka sewage, wakikuja kukutoa kwa shida yako. Sema inea. Amen. Inea. Inea. Leo napona. Yes. Leo nainuka. Yes. Leo atatembea. Yes. Leo aibu inafika mwisho. Yes. Jesus mighty name. Anaruka. Ananuka. Siweji. Mito. Sasa hata kuna mtu anafanya mikono hivi nasikia ile harufu inatoka. Lakini hata hiyo harufu ikitoka, hiyo ndio Mungu anataka. Ndio. Mwambie hata nikinuka mimi ni wa Jehova. Mimi ni wa Jehova. Mwambie acha vile unanidharau. Afadhali mimi. Sema afadhali mimi. Afadhali. Dada, wadada semeni afadhali mimi. Afadhali. Mwambie, nawaambie dada hiyo mwingine, mwambie afadhali mimi. Afadhali mimi. Sijakuwa subua kwa mzee. Mwambie sijakuwa subua kwa mzee. Kwako kumekosa amani. Mwambie kwako kumekosa amani. Ndio. Kwa sababu ukikuta nywele kuna watu hapa, siki hapa. Kuna watu hapa. Akikuta neighbor kona nywele, hata kama ajui imetoka wapi ni ya hero, anaenda anambia mzee nataka ile nywele ya hero. Akikuta nywele ya red, anaambia mzee nataka nywele ya red. Hata mzee anaraki usikizi. Takwira tele gomeno. Ataka kukaa kama mama fulani. Wewe ndio mtu wa mzee. Wewe ujaona ile nywele ilikuwa na jen. Mimi nataka hiyo nywele kama hiyo. Mzee hana amani, hana pesa. Kwako hakuna amani. Kwa mbudhuri na bashigana. Kusubua. Wewe mbudhuri na bashigana.
Kuna watu hapa ni shida. Shida na wameokoka. Akiangalia mama akona kelida na ajui kama ni ya kuiba. Mzee, mzee, angalia, nataka ile nguo. Tiga wana. Umesubua wazee, umesubua. Na sasa hiyo ukikuja hapa unalikalika hivi, unafanya nywele hivi na vile umekosesha mzee amani. Mzee dalithayo. Nywele. Ukiona kikoti na hiyo koti hata ujui kama inatoka kwa devil worshiper. Mzee, nataka hii, nataka hii. Ukiona nguo zingine zimekatwa huko nyuma, kuna zingine zinakatwa hivi, niliambia ni za devil worshiper. Zinakatwa, unazijua? Zinakatwa, zinakaa hivi. Mtu akitembea inarokotaka takataka yote. Yegoma, tudhi. Abia mwezako. Wacha kusubua mzee wewe. Yes. Wacha kuleta subua hapa. Mwambie wacha subua. Yes. Hallelujah. Hey. Hey. Nataka TV digital. Hey. Hey. Kuna watu hapa. Na simu ya touch. Na akienda kwa neighbor. Hey. Akuta ile TV iko pale. Hey. Mimi nakwambia hiyo ka TV hii ya 24 inches haki. Hey. Nataka ile ya 50 inches. Hey. Na mzee ataenda kuiba wewe. Ukikuta mtu yako na touch. Mzee rako ratere ni gizi mutaike diko da kiorimo anagoga takatash rori gizi yakwa abia mwazako badilika mwabia badilika hata kile kinafanya wa mama unaona amepaka mafuta huko anakaa hivi jua aliona mama mwingine amekaa hivi sasa naye anataka kukaa hivi anaenda anapaka mafuta. Wewe washa hiyo. Ate rudia hapo. Rudia hapo. Hapo. Wanapaka nini? Unajua apostle? Eh. Kuna mama hapa ninajua. Eh. Alikuwa anakaa flat. Si mmoja. Na si wawili. Akakuja hapa Jesus Winner. Na ajue gina ni wametoka Western. Na watu Western wanakaa hivi. Akajua tayari atataka kukaa hivi. Akaenda kurokota mafuta. Anajipaka nyuma. Sasa kuna mtu nilisikia akisema hata ukipaka miki mapompa moja, moja inakuja juu na nyingine inakuja chini. Haleluya! Abia mwazako washa ku washa kujifananisha na mwingine. Ndio. Washa kujirikanisha. Yeah. Washa kujirikanisha. Yeah. Ate ati akiona mwingine akona hip. Anaweka hip. Akiona kona hip. Wengine hata wajui. Alisikia mafuta inauzwa. Sijui na unajua hizo ni gold nini? Ni mercury. Na mercury iko na kaza. Anaona mwingine. Watu wa huko karibu na lake wanakulaga samaki sana. Hao ni sawa. Lakini mwingine hapa ni kababa, kalizaliwa kakiwa kebaba. Siku tatu ukimuona. Hata kiti haitoshei. Kumbe alishukua mafuta. Na yakini hata si mafuta. Nimepitia mahali ingine. Shitano. Na tulikuwa na tisha alinichekelea sana. Na tulikuwa na apostolo. Nikaona vitu imefura. Nikauliza hii ni ya nini tisha akasheka. Akaniambia wale mama wengine unaonaga. Na wanaume mkioa mshuke sana. Muangalie. Ushuke sana. Ushuke. Kama unaona dada alikuwa mbaba na ako hivi chuga siku hizi kuna nape za kama za watoto sinsi nape sina yako pressure ikifaa inakaa hivi chuga abia mwasako chuga mwambie chuga eh uliza mwezako huyo umevaa hivyo. Angalia sana. Mwambie wewe. Isiwe ni shida. Mwambie hata mimi naangalia wewe naona kama uko hivyo wewe. Ji unakujua mwaka jana, najua mwaka kabla corona ikuje, haukuwa hivi. Unajua wengine wanasema ati nikuguru amekula wakati wa corona. Ni shindano. Ni shindano. Washa na hiyo. Petro anatembea. Ndio. Na Petro akitembea. Ndio. Maisha itabadilika. Amen. Petro akitembea. Ndio. Hallelujah. Hey! Yes. Hata kama uko na murika mwizi, sema murika mwizi. Yeah. Kuna ile kazimu kanaitwa murika mwizi. Yes. Hiyo Mungu atatembea kwako. Yeah. Na hiyo murika mwizi. Sema hiyo murika mwizi. Ndio nitakaa naye. Yeah. Jehova akuje. Ndio yeah. Ndiye na ushuhuda. Ndio. Ndio. Tukirudi
Kuna watu hapa watatoa ushuhuda ya uongo. Kweli. Mimi nashukuru Mungu pastor. Kwa sababu tangu tuende corona. Unajua pastor mimi sikuwa na mwili, hata nilikuwa nakuombea uniombee mwili. Lakini sasa unaona vile Mungu pastor amenifanyia na ni mafuta. Ushuhuda ya uongo, acha ushuhuda ya uongo. Ndio. Ushuhuda. Hapo hakuna Mungu atatukuzwa. Ate manga imu tirona akisikusi niko na neema ya kukula neema hata chakula imenikubali nikikula kaugali kidogo hata sio kukula na kudaga sana kaugali kana nikubali kana ingia peke yake uongo endea alikaa kwa kitanda na hakusema atolewa kwa nyumba alikaa kwa nyumba yake ilikuwa katikati ya kijiji ya Ruda hata Ruda kuna kijiji iko hapo kinaitakuwaje Gidhogoro. Hata watu wa Gidhogoro ukiuliza wanasemaga tuko Ruda. Hata Gidhogoro iko Ruda. Hata Gidhogoro iko Ruda. Na uko Gidhogoro kuna watu wa Jehova. Je, Petro akitembea Ruda, atatembea Gidhogoro. Ninasema leo Jehova anatembea kwako. Jehova atakuinua. Jehova atakubariki. Jehova atabadilisha maisha yako. Riba shanda ropo seki. Akaikia. Hata kuongea maneno mengi. Alimwambia Enea. Mungu ametumana. Hallelujah. Bwana ametumana. Oh hallelujah. Hallelujah. Amuka. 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 Utengeneze kitanda yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninasema katika jina la Yesu. Kuna watu wanaamuka. Kuna watu maisha inabadilika. Kuna watu wanainuliwa. Kuna watu wanabadilishwa. Kuna watu Mungu anatendea. Shando ropo zeki. Amuka. Eni. Abia mwasa koro na amuka. Amuka. Mwambie na amuka. Amuka. Iyo mkeka nimelalia. Iyo kitanda nimelalia. Kitanda ya umasikini. Kitanda ya shida. Kitanda ya kudhiakiwa. Kitanda ya kutukanwa. Hata maneipa. Amuka. Unajua wengine tunajulikana juu hata ya kila tulifaa Januari ndio uko naye leo. Hata guo ilioko naye ndio ilikuwa naye Januari. Januari. Watu wanakujua. Mwambie it's okay. Mwambie it's okay. Mwambie it's okay. It's okay. Mwambie okay. Okay. But my God is coming. Mwambie leo niko na mgeni, mwambie niko na mgeni. Leo niko na mgeni. Mwambie we. Mama Shoba, unakaa hivi. Weki huko. Amwambia leo niko na mgeni. Leo niko na mgeni. Mwambia niko na mgeni. Mwambia niko na mgeni. Leo anatembea. Ametumwa kwako. Ametumwa kwa biashara yako. Ametumwa kwa doa yako. Ametumwa kwa kazi yako. Na hakuna mtu atamuonyesha njia. Already ameshorewa njia. Karababu. Siku hizi nasikia wale wako na tash, wale wako na mtu akiwa kama adhikothika. Kuna vile sijui mnaweka tap. Unasema hata wale wako na magari hii gari inaitagwa? Hii ya taxi. Uber. Iko na app. Ukiweka app inajua uko wapi na jina yako. Na hivyo ndivyo roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi. Alikuwa na app na alikuwa na map. Leo nimesema katika jina la Yesu. Yes. Apu ya biguni imeshora. Apu ya biguni imeshorwa. Apu ya biguni imeshorwa. Apu ya biguni imeshorwa. Apu ya biguni imeshorwa. Oh, Petro anatembea. Petro anatembea. Petro anatembea. Petro anatembea. Petro anatembea. Petro anatembea. Leo anaingia kwako. Leo anaingia kwako. Maisha inabadilika. Nimemaliza, nimemaliza. Masaa imeisha. Masaa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo hujaokoka, inua mkono juu. Inua mkono juu. Na kama ulipaka mafuta nyuma, inua mkono juu. The way. Na kama umevaa diaper, inua mkono juu. Ule hujaokoka inua mkono. Sasa hata wale wanaokoka wamekataa. Hata ukikataa sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu. Na makosa yangu yote. Na makosa yangu yote. Uniondoe. Uniondoe. Kwenye kitabu cha mauti. Kwenye kitabu cha mauti. Uniandike. Uniandike. Kwenye kitabu ya uzima wa milele. Kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Na nimeamini. Na nimeamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi kila mmoja mikononi mwako ufalme. Yes. Wale wachaokoka Jehova ukawaokoa siku ya leo. Ndio. Ukabadilisha maisha yao. Yes. Mwenyezi Mungu ameshekwa, ameongea, amenenwa. Ndio. Lakini siku ya leo mtakatifu aliongoza Petro mpaka kwa nyumba ya Enea. Naomba ufalme siku ya leo. Ndio. Huyo roho na malaika wako Jehova. Ndio. Akaongoza malaika wako. Yes. Wakatembea kwa kila nyumba walio hapa. Yes. Baba, ukabadilisha maisha yao. Ndio. Ukabadilisha kilio chao. Yes. Ukabadilisha huzuni yao. Yes. Ukabadilisha kile baba wanachekwa. Yes. Ukatenda ikawa baraka katika maisha yao. Yes. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Tusimame ndio Mungu naye asikie maombi yetu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Tusimame kwa heshima. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, yes, tunakuja mbele yako Bwana asubuhi ya leo. Yes, Lord. Asante, yes, kwa sababu unatupenda na unapenda madhabahu yako. Yes. Unapenda watu wako na unapenda nchi yako Baba. Yes, Lord. Baba, uliongea katika unabii wa mwaka huu ya kwamba nchi ya Kenya iko mikononi mwako. Yes, Lord. Na hautakubali kuipeana mikononi mwa wachawi na waganga. Yes. Unapenda taifa lako na unapenda nchi yako Bwana. Ndio Baba. Tunakushukuru maana hii nchi imefika hapa kwa sababu ya upendo wako. Yes. Nchi ya Kenya imesimama juu ya misingi ya maombi na utakatifu. Yes. Tunakushukuru maana tumepitia milima na mabonde katika serikali na nchi ya Kenya. Dio. Lakini haujawahi kubali nchi yetu kuaibika wala kuangamizwa. Umekuwa mwingi wa neema na huruma juu ya taifa lako la Kenya. Yes. Na tunasema hata siku ya leo tunajua ya kwamba unaweza. Yes. Ahadi zako ni za milele na amina Bwana. Dio. Na umeongea maneno mazuri juu ya taifa la Kenya. Yes. Uliahidi kuinua nchi yako na tumeona ukifanya. Dio Baba. Uliahidi Baba kuleta ukombozi na tumeona ukileta. Dio. Ulisema utainua nchi ya Kenya juu ya uchumi ya South Africa. Yes. Na tumeona ukiinua kiwango baada ya kiwango. Dio Baba. Tunajua hata sasa unawaza taifa lako mawazo mazuri. Yes. Unawaza kila county na kila kona mawazo mema. Yes. Ndio Bwana, tunainua nchi yako mbele zako siku ya leo. Dio Baba. Tukiinua nchi ya Kenya kuanzia kaskazini mpaka kusini. Dio. Mashariki kuelekea magharibi. Yes. Tunafunika nchi ya Kenya na damu ya Yesu. Dio Baba. Tunafunika nchi ya Kenya na damu ya Yesu. Yes, Lord. Ulisema mwaka huu ni mwaka wa huruma. Dio. Nazingira Kenya na huruma za Bwana. Yes, Lord. Nazunguka taifa lako na huruma za Bwana. Yes, Master. Nanyenyekea na kutubu dhambi zote za Kenya. Yes. Dhambi ambazo mababu na baba zetu walifanya. Yes. Damu ambayo imemwagika ndani ya mchanga ya Kenya. Yes. Baba, mimba zote zimetolewa ndani ya Kenya. Yes. Ukora na wizi wote umefanyika ndani ya Kenya. Dio. Ufisadi wote umefanyika ndani ya taifa la Kenya. Yes. Mambo yasiyofaa Baba, tunatubu siku ya leo. Dio. Tunatubu dhambi za viongozi wa serikali. Yes. Dhambi za viongozi wote na kila familia. Yes. Tunanyenyekea kwa niaba ya taifa la Kenya. Dio. Tukiomba msamaha na huruma zako. Yes. Tunaomba damu ya Yesu imiminike leo. Yes. Damu ya Yesu isafishe nchi ya Kenya. Dio Baba. Damu ya Yesu isafishe anga ya Kenya. Yes, Lord. Damu ya Yesu isafishe mchanga wa Kenya. Yes. Damu ya Yesu isafishe kila kona ya Kenya. Dio Baba. Naitisha damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Isafishe taifa la Kenya. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Baba, tunainua nchi yako Bwana. Yes, Lord. Umeahidi ya kwamba utasimama na Kenya. Yes. Umeahidi utainua nchi yetu Baba. Yes. Baba, tazama mambo ambayo yanaendelea. Dio. Baba, ni wewe peke yake utatatua. Dio. Wewe peke yake Baba unaweza. Yes. Hatuna msaada mwingine. Yes. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Dio. Tunainua macho yetu kwako Baba. Yes, Baba. Tunainua mikono yetu kwako Baba. Yes. Msaada wetu ni wewe Bwana. Dio Baba. Nguvu yetu ni wewe Bwana. Dio Yesu. Tegemeo na kimbilio ni wewe. Yes. Hatutegemei wachawi. Dio. Hatukimbilii waganga. Yes. Tunatazamia Mungu wa Abrahamu. Yes. Wa Isaka na wa Yakobo. Yes. Tuhurumie Baba yetu. Dio. Hurumia taifa lako. Yes. Hurumia watu wako Baba. Dio Baba. Tunakuhitaji Jehova. Yes. Tunakuhitaji Baba. Dio Yesu. Tumesimama madhabahuni mwako. Yes. Baba, tumesimama mbele zako. Yes. Ndani ya madhabahu yako. Yes. Neno lako linasema Jehova. Dio. Watu wako wakikusanyika. Dio. Na wakuita Jehova. Yes, Lord. Wewe ukiwa mbinguni. Yes. Utatusamehea dhambi. Yes. Utaponya inchi. Dio. Na utaleta baraka. Yes. Tunakuomba siku ya leo. Dio Baba. Ukiwa madhabahuni mwako. Yes. Baba, uhurumie nchi yako. Yes. Katika jina la Yesu. Jesus name. Kuna mambo yasiyo mazuri. Yes. Mipango inapangwa Baba. Dio. Kinyume na kanisa lako. Dio. Kinyume na mashule Bwana. Yes. Kinyume na uchumi wa Kenya. Dio Yesu. Kinyume na maendeleo ya Kenya. Dio. Tumeinua nchi yako leo. Yes. Yale yote yamepangwa kwa
ubashiri. Yes. Mipango yetu mibaya. Yes. Mipango kinyume na Kenya. Yes. Mipango kinyume na kanisa. Dio. Tunaimukia sasa. Dio. Mipango ya shetani. Shindwe. Mipango ya shetani. Shindwe. Mipango imepangwa kwa siri. Shindwe. Imepangwa kwa giza. Shindwe. Imepangwa kwa wazi. Shindwe. Ile binadamu ameongea. Yes. Kinyume na kazi yako. Dio. Wale wanainukia kazi yako. Yes. Baba tunakataa. Yes. Hiyo mipango yao. Yes. Hiyo mipango imepangwa. Yes. Midomo inaongea. Yes. Tunakataa siku ya leo. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kile shetani ameongea. Yes. Ndani ya taifa la Kenya. Dio. Silaha zote. Dio. Madhabahu zote. Dio. Kafara zote. Yes. Zimeondolewa baba. Dio. Zimeinuliwa baba. Yes. Kinyume na nchi ya Kenya. Dio. Tunazipomea sasa. Yes. Tunapomea leo. Yes. Hiyo madhabahu. Yes. Hiyo kafara. Dio. Tunaiteketeza. Shindwe. Tunaichoma leo. Shindwe. Tunaiteketeza. Shindwe. Kafara zote. Shindwe. Adui ametoa. Shindwe. Adui ametoa. Shindwe. Kanisa isisimame. Shindwe. Kazi ya Mungu isiendelee. Yes. Tunapomea. Dio. Kazi ya shetani. Yes. Roho zote. Shindwe. Zimeinuka. Yes. Kinyume na kazi ya Bwana. Yes. Tunazishika mateka. Yes. Kila roho chafu. Dio. Ndani ya Kenya. Dio. Kwa anga ya Kenya. Yes. Tunaikamata. Dio. Tunaikamata. Dio. Kwa jina la Yesu. Yes. Tunatangaza. Dio. Moto wako. Yes. Moto wako. Dio. Uchome sasa. Dio. Mapepo yote. Yes. Majini yote. Dio. Uchawi yote. Dio. Uchomeke leo. Shindwe. Tunaachilia. Shindwe. Nguvu zako. Fire. Nguvu zako. Yes. Moto wako. Moto. Choma leo. Fire. Choma leo. Fire. Hiyo mipango. Fire. Hiyo madhabahu. Dio. Hiyo sauti. Dio. Hiyo roho. Dio. Hiyo covenant. Dio. Hiyo agano. Shindwe. Tunachoma. Yes. Tunavunja. Dio. Tunatangaza. Dio. Hawana uwezo. Haina uwezo. Hawana uwezo. Haina uwezo. Hawana uwezo. Haina uwezo. Hiyo roho. Yes. Tunaikamata. Yes. Haina nguvu. Yes. Katika jina la Yesu. Dio. Baba tunatangaza. Dio. Shetani hataongea. Yes. Ndani ya taifa la Kenya. Dio Yesu. Wachawi hawatatawala. Dio. Ndani ya taifa la Kenya. Dio. Wale wanaopinga. Dio. Mwili wa Kristo. Yes. Hawatatawala. Dio. Ndani ya nchi yako. Dio. Tunatangaza. Yes. Kenya for Jesus. Yes. Kenya for Jesus. For Jesus. Kenya for Jesus. Kenya for Jesus. Tunadedicate. Yes. Taifa la Kenya. Dio. Kwa Bwana Yesu. Dio. Tunadedicate. Dio. Changa ya Kenya. Dio. Kwa Bwana Yesu. Yes. Tunadedicate. Dio. Kanisa la Yesu. Yes. Mikononi mwake. Dio. Tunadedicate. Dio. Nchi ya Kenya. Dio. Kwa jina la Yesu. Yes. Baba siku ya leo. Dio. Usikubali. Dio. Usikubali. Yes. Wacha baba. Yes. Usimame na nchi yako. Dio. Masomo ya watoto wetu. Dio. Yataendelea. Yes. Yataendelea. Dio. Watoto wetu. Yes. Walio chini. Dio. Watasoma. Yes. Masomo yao. Dio. Haitakatika. Dio. Haitazuiliwa. Yes. Haitazuiliwa. Dio. Masomo yao. Yes. Tunaifunika. Yes. Na damu ya Yesu. Yes. Masomo yao. The blood of Jesus. Itaendelea. The blood of Jesus. Itaendelea. Dio. Damu ya Yesu. Yes. Damu ya Yesu. Yes. Kwa masomo yao. Dio. Kwa mashule. Dio. Kwa mashule. Dio. Kwa masomo. Dio. Kwa masomo. Dio. Katika jina la Yesu. Jesus name. Baba tawala taifa lako. Yes. Usikubali mipango yote mibaya itendeke. Yes. Bali inua nchi ya Kenya. Yes. Kwa sababu ya ahadi zako. Yes. Tainua taifa la Kenya. Yes. Kwa sababu ya huruma zako. Yes. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Mtu sema jogu besikia na mwana, ningeteka tena ni kualiki hapa kwetu kanisani, siku ya Jumapili, kuanzia saa moja, mpaka saa tatu, na kuanzia saa ine, mpaka saa sita. Ukikuja, Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena nimekualika hapa kwetu Jumai na Jumatano tumekuwa na huduma. Service ya kwanza ni kuanzia saa moja, service ya pili ni kuanzia saa 4. Ukikuja Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema. Karibu sana na ushina Bwana unazidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Sitaki kusahau tena ya kwamba tusidi kusanitize mikono, tusidi kuvaa mask na tusidi kukaa distant kwa sababu ugonjwa iko jaisha. Tukae distant na Mungu anaenda kutubariki. Ningeteka tuombe na wewe na Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako Falme, ninakushukuru kwa sababu ya mpendo mahali pote alipo Falme. Baba ukamtembelea, Baba ukamtenda mema. Kuna watu wako hospitalini, wamelazwa hospitalini, Baba ukawatembelea. Kuna watu wako manyumbani, Baba ukawatembelea, Baba ukawaponya. Kuna watu wako na kilio, wamekosa karo ya shule, Baba fungua njia ukawapatia karo kwa sababu uko na uwezo na uko
na nguvu ya kuwafungulia njia na kuwatendea mema. Kuna watu bwana hakuna mahali ya kulala kwa sababu ya mafuriko ambayo inaendelea. Ufalme Mungu kawapigania na Baba ukowatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wako magerezani. Kuna watu Jehova waliingizwa pale hawakuwa na hatia yoyote. Baba ingia mahali pale ukaweza kuleta ukombozi na ukaleta ushindi katika maisha yao. Baba ukiwapigania na Baba uonekanie. Sifa zote na shukrani zote ni zako. Ninaombea wajane, ninaombea yatima. Baba wakumbuke, Baba warishe. Unaitwa Mungu ya yatima na wajane katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea mama ambao wako na kilio wamekosa watoto. Baba ukowapatia watoto kwa sababu ya ndio unapeana. Mungu wafungulie njia ukiwapatia watoto. Sifa na utukufu zote ni zako Jehova. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukakumbuka farme. Kuna watu Jehova wako na kilio katika maisha yao. Ndoa zimeharibika, hawana ndoa. Mungu wa Israeli Baba ukowafungulia njia ukowapatia ndoa. Wewe ndiye Mungu ambaye unapeana. Unaitwa Jehova Jaire. Kuna watu wanafanya mabiashara Mwenyezi Mungu zimerudi chini Baba ukainua biashara zao. Kuna watu hawana makazi ukowapatia makazi ili jina lako likatukuzwa. Ninakushukuru Bwana kwa sababu kuna watu ambao usiku wapati usigizi, wanapigwa na mapepo na nguvu za giza. Tuomba watembelee Baba ukaleta ukombozi katika maisha yao. Mungu kitendia watoto wako. Sifa na utukufu zote Baba zitakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi tumeomba na tumiamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea. Hadi wiki ijao, shalom, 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 amen. Sifa na